amelala. Habari. Habari. Salama baba, Mtumishi. Habari ndugu yangu. Karibu baba. Nilikuwa ndani huko naomba. Karibu baba. Asante ndugu yangu, hapo nilikuwa naomba hebu nipatie chungwa hiyo. Machungwa baba. Nigaie machungwa baba. Asante. Nikuchagulie tu baba. Ah wewe nani wewe unajua angalia chungwa nzuri hapo. Chungwa yangu haya yote ni mazuri baba. Sasa na haka kauzee kidogo Mtumishi. Ndio. Tachukua muda kukumenyea baba. Pilipili ni bei gani? Pilipili hizo nauza 100 baba. Kweli. Hii Bukoba wapi? Hii ni Moshi baba. Chukua Moshi baba. Hizi unachukua zote Moshi? Baba. Ndio naona hata hivyo. Mzee wetu umeshamiri. Ficha hapa kwenye kagenge baba. Hata sio na hii biashara kubwa ndugu yangu. Kuna pa kufanya, mwe mnatuombea baba, nyinyi ni watumishi wa Bwana. Sawa sawa. Mwe mnatuombea baba, haka kauzee kaisha vizuri. Utafunga machungwa. Machungwa umesema mara ngapi baba? Nani, 2000. Machungwa 2000 baba. Tuanze na hiyo. Aya tu basi basi nayo acha mama. Sasa machungwa 2000 baba. Machungwa mimi nauza 200. Sasa si utamaliza baba. Sasa wewe si unakuuza. Sasa wengine nitawauzia nini baba? Wewe unataka nifunge. Leo siku nzima mimi sasa tutakuwa na machungwa baba. Kumbe wewe machache baba. Lakini mzee mimi samani. Umekucha. Wakati unakwambia una nini chungwa sija kuona ukinawa mahali popote na ulikuwa umelala hapo. Basi umesema ni kumenyee ba. Sasa sijaona mkono umenao wapi mbona? Tablo. Kazi umefanya kwa muda wa miaka. Sasa sio kwenye uchafu. Yaani kufanya kazi kwa muda wa miaka mingi ndio unimenyee chungwa mimi bila mkono kunawa. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Mimi mzee mimi naomba hapo utanisamehe. Mimi kwenye kazi. Hapo ni kweli lakini hujanawa sasa. Nani yale uchafu wako? Uchafu wako ya mikono ndugu yangu. Hapo mtakula ngapi baba? 200 ni kubwa sana kwangu kwenye kazi. Ni kubwa kweli lakini ile chungwa siwezi kula. Ningekuwa na tinisi unanawa mikono. Ningesema kweli. Umri huo wewe ukunipa nini ya kijua na nini? Ili chungwa ununui baba. Mimi ile chungwa tutasameana mzee tunaheshimiana hapa mtaani muda mrefu lakini ile chungwa sija kuona ukina nini kitakasa mikono yako kwa maji utiririka. Mtumishi chungwa samani ndio. Abu kanisamee baba. Mtumishi chungwa lako ili hapa baba. A very stupid, I'm very foolish. Mtumishi chungwa lako baba. A few moments later. Habari. Safi. Hebu naomba nikite kijana wangu mafuta 10,000 hapo. Sawa bosi. Mtumishi baba. Chungwa lako ili hapa. Kwa gani wewe? I want problems always. Mishi baba. Chungwa lako baba. Jesus is not. Hey! I am making it. Sio yeye. Tumalizia hii mistari iliyobaki. Niombe tu nilale. Baba nasema asante kwa sababu ni usiku mwingine tena naenda kulala. Naomba kabade kunitia nguvu. Lakesha nikabade kuamka iko mzima ila naenda kinyume na roho zote. Continue. Za mifarakano, kuto kulala, usingizi wa mangamungamu. Ile smoke imbu. Naenda kuzitupilia ya kuzimu. Amen. God have mercy upon us. Nikiamka saa 11, nianze kwanza na kusoma neno la siku. Oh no. Kabla ya kulala kuna chungwa lako baba. Kwa gani? Toka. Umekuja. Kwa mwenye nyumba. Kwa mwenye nyumba. Mama. Hapa ni shida. Mbaya hapa.